Kwa mara ya kwanza, harusi tano kwa mpigo. Na huko tunakoelekea, mimi naziona harusi 100 kwa mpigo. Vijana wa kike na wa kiume msioa na kuolewa mpo? Nipeni basi amina kubwa. Haya, naomba ufungue Biblia yako tafadhali. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 tutasoma mstari wa 6 hata ule wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 6 hata ule wa 10. Maandiko matakatifu yanasema: Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ngarayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno haya ni amina, na ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii, na Bwana alibariki neno lake. Nataka nikushirikishe ujumbe ambao nimeuita harusi ya mwana kondoo. Harusi kama ilivyo leo tunapoona harusi hizi tano hapa, ni jambo muhimu sana linalosherehekewa katika kila utamaduni, kila mahali ulimwenguni. Harusi husherehekewa kwa shangwe, kwa furaha, kwa vifijo, kwa nderemo. Ni siku ya furaha. Lakini nataka ufahamu kwamba kuna mambo ya ulimwengu huu wa asili, ulimwengu wa mwili, na kuna mambo ya ulimwengu wa roho na mambo ya mbinguni. Mara nyingi katika maisha za wanadamu, mambo yanayotokea katika ulimwengu huu wa asili ni kivuli cha mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo yanatokea katika kanisa hapa duniani ni kivuli cha mambo yatokeayo mbinguni kwa Mungu. Moja ya mambo hayo yatokeayo duniani ambayo ni taswira, ni kivuli, ni mfano wa mambo yatokeayo mbinguni ni harusi kama hii ya leo. Leo nataka nizungumze na wewe habari za harusi, lakini sio harusi hii tunayofunga hapa kanisani. Ni sherehe ya harusi kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake itakayotokea mbinguni. Sema amina. Iko harusi itakayotokea. Na harusi za vijana wetu hawa leo ni kivuli tu cha harusi hiyo. Kwa hiyo tunapowatazama maharusi hawa leo, watusaidie kuona tukio lingine kubwa na zuri la ajabu ambalo siku moja litatokea kule mbinguni, linaloitwa harusi ya mwana kondoo. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na mtu anayeitwa Mtume Yohana. Yohana huyu alikuwa ni mfungwa wa dola ya Rumi, akatupwa kuishi peke yake kwenye kisiwa kinachoitwa Patmo. Akiwa katika kisiwa kile cha Patmo, na hatia yake ilikuwa ni kumhubiri Kristo.
Akaamua kutumia maisha yake, miaka michache ya maisha yake iliyobaki, kuandika nyaraka za kuatia moyo watakatifu wa Bwana waliokuwa katika makanisa ya wilaya ya Rumi ya utawala wakati ule iliyojulikana kama Asia Minor, ambayo ni nchi ama eneo la nchi ya Uturuki ya siku ya leo. Akawa anaandikia makanisa yale kuyatia moyo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimejaa lugha ya maumbo na picha. Kwa Kiingereza tunasema symbolic language. Kwa hiyo mambo unayosoma usiachukulie juu juu hivyo hivyo kama yalivyo. Yanahitaji tafsiri ili kuelewa kwamba picha hiyo unayofunuliwa na Yohana inamaanisha nini hasa. Moja ya picha hizo zinazotumika katika kitabu cha Ufunuo kueleza mambo ya kina ya rohoni ni suala zima la arusi. Yohana akiwa katika kisiwa hiki cha Patmo peke yake alipata neema ya kupokea mafunuo kutoka kwa Mungu. Ni kana kwamba kuna dirisha fulani lilifunguliwa ama mlango wa namna fulani. Yohana akiwa duniani akajaliwa kuona mambo yatokeayo mbinguni. Na miaka hiyo hawakuwa na video kama ilivyo leo. Hakuweza kurekodi kwenye video. Akarekodi kwenye maandishi yale anayoyaona. Alipofunuliwa ama alipofunguliwa ule mlango wa kuona yale mambo, anasema ule mstari wa kwanza: baada ya hayo nikasikia sauti kama ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni. Mstari ule wa sita anaendelea anasema, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi. Makutano mengi tu maana yake ni halaiki kubwa ya watu wengi, sauti ya umati mkubwa wa watu. Hapa leo kuna umati mkubwa wa watu, lakini si mkubwa kivile, haifikii ukubwa wa umati ule ambao Yohana alikuwa anaona. Sasa hivi wote kwa pamoja tukisema haleluya, itatoka sauti moja yenye mtetemo wa namna fulani. Sasa watu wengi hawa ambao Yohana anaona alipofunuliwa, wote kwa sauti moja wanamsifu Mungu. Sasa Yohana anajaribu kutafuta lugha ya kutosha ya kuelezea haya mambo anayoyaona katika ulimwengu wa roho yakitokea kule mbinguni. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mambo yanayoendelea huko mbinguni hakuna lugha ya kutosha katika ulimwengu huu wa wanadamu kuelezea hayo mambo katika utimilifu wake. Ndio maana wale manabii wa Bwana wanaojaliwaga kufunuliwa kuona mambo makubwa mengine ya kutisha yanayotokea kule mbinguni kwa Mungu, mara nyingi wanajaribu kutafuta mifano katika maisha ya kawaida ya wanadamu ya kuelezea mambo hayo ili kusaidia ufahamu wa wanadamu. Kwa hiyo tukio hili la ajabu linalotokea mbinguni, Yohana anajaribu kulielezea, hapati lugha ya kutosha. Anajaribu kusema nikasikia sauti ya umati mkubwa wa watu. Haikutosha. Anasema umati ni kama bado haijatosha kupelekea maana. Anatumia mfano mwingine. Anasema ni kama sauti ya maji mengi. Sijui kama umewahi kuwa kwenye maporomoko yenye maji mengi, ile sauti ya maji mengi. Akafananisha na sauti hiyo. Yohana akaona bado haitoshi. Anaendelea kusema hii sauti aliyoisikia ni kama sauti ya radi yenye nguvu. Kama umezaliwa porini porini kama mimi na umeishi maisha ya porini porini kama mimi, nafikiri unaweza kaelewa sauti ya radi. Paka wakati mwingine unasikia unatetema ndani ya moyo. Ndio sauti Yohana anasikia.
Alafu anasema sauti yote hiyo kama ya umati wa watu wengi, kama ya maji mengi, kama ya ngurumo yenye nguvu sana, sauti hizo zilikuwa zinasema neno moja tu, neno haleluya. Haleluya. Hebu wote kwa pamoja tuseme haleluya. Hebu tuivute kidogo, haleluya. Haya, twende moja mbili tatu, haleluya. Hamjafanikiwa, hebu tutajaribu watu wa huku. Hebu wote kwa pamoja twende haleluya. Maarusi, hebu twende haleluya. Wachovu, tadhani sio harusi yenu bana. Inakupa sasa picha ya kitu Yohana anaona. Kwa hiyo neno walilokuwa wanasema watu hawa kwenye harusi hii ya mwana kondoo mbele za kiti cha enzi cha Mungu Mwenyezi ni neno haleluya. Neno haleluya maana yake Mungu asifiwe, Bwana atukuzwe. Ni neno limetoholewa kutoka maneno mawili ya lugha ya Kiebrania. Neno halal lenye maana ya sifu ama tukuza, enzi, na neno yah lenye maana ya Mungu. Kwa hiyo halal yah, halal yah, ndio baadaye likaishia haleluya, haleluya. Na ndio neno ambalo kwenye lugha yoyote duniani, iwe Kimasai, iwe Kichaga, iwe Kiluguru, iwe Kizungu, iwe Kireno, ni neno lile lile haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna tafsiri yake. Asifiwe Mungu, atukuzwe Mungu, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya, haleluya. Mkutano huu mkubwa kwenye kiti cha enzi kula mbinguni hawana na neno lingine wanalosema, ni neno tu haleluya, haleluya, haleluya. Mungu atukuzwe, Mungu asifiwe. Kwa hiyo wanamsifu Mungu. Haleluya. Na ukisoma hizi haleluya hizi, wakati nafuatilia nikijaribu kutengeneza somo hili, mimi nimeona hapo ama nimegundua kuna haleluya za aina nne. Na naomba nikupe zote. Tukirudi hapo mstari wa kwanza wa hapo Ufunuo 19, kuna haleluya ya wokovu. Hebu sema haleluya ya wokovu. Tusome ule mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Yohana ameona hawa wazee 24 na wenye uhai wanne waliozunguka kiti cha enzi na jeshi kubwa la malaika huko mbinguni wanamsifu Mungu wakisema haleluya kwa sababu ya wokovu wa Bwana Mungu kwa watu wake ambao hatimaye umetimia. Ngoja nikupe picha hii ili uweze kuelewa. Ukisoma Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kuna mambo mengi yanatokea humo na hapo katikati. Lakini jumla ya mambo yote ni matukio yanayofunua mpango wa Mungu wa wokovu kwa ulimwengu. Kwa hiyo Biblia yote Mwanzo mpaka Ufunuo inahusu habari ya wokovu. Na malaika mbinguni kutoka kizazi hata kizazi wamekuwa wakishuhudia Mungu akiendelea kufunua mpango wake wa wokovu kwa ajili ya watu wake. Hata walipochukuliwa wakapelekwa utumwani Misri, wakakaa kwa miaka mingi, baadaye Mungu akawatoa utumwani watu wake Israel,
bado ulikuwa ni mpango wa Mungu unaendelea kujifunua. Hata baadaye Yesu alipokuja duniani, Biblia inasema alikuja kwa kusudi moja tu, kutafuta na kuokoa kile kilichopotea katika dhambi. Ndio maana Biblia inatuambia Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana ya walimwengu, watu wakao katika ulimwengu, mimi na wewe, Mungu alitupenda kiasi kwamba alimtuma mwanawe pekee, akaacha enzi na mamlaka na utukufu wake mbinguni, akashuka, Mungu aliyekuumba wewe akavaa mwili wako wewe mwanadamu, akazaliwa na bikira Mariamu, akazaliwa kama mtoto wa kawaida mwanadamu. Lakini haya yote ili kwamba kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni mpango wa Mungu wa wokovu kwa ajili ya wanadamu, na mpango huo unaendelea kujifunua. Hata walipomuua huyu mwokozi wa ulimwengu, wakamtundika juu ya msalaba, wakamchoma, wakampiga mijeledi, wakamchoma mikuki, wakamzika, lakini siku ya 3 kama alivyotabiri, kaburi wala mauti na kifo havikumweza. Siku ya 3 akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa, akaenda mbinguni. Leo yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka huko alimtuma msaidizi anayeitwa Roho Mtakatifu ili kanisa lake liendelee kuhubiri habari zile zile za ukombozi. Kwa hiyo bado hili gurudumu la mpango wa Mungu wa ukombozi linaendelea kuviringika, na hivi sasa hapa Ole anapozungumza na wewe anaendelea kuliviringisha hilo gurudumu la mpango wa Mungu wa ukombozi. Na mwisho wa mambo yote ni siku moja ya harusi inayoitwa harusi ya mwana kondoo, itakayofanyika kwenye kiti cha enzi cha Mungu kule mbinguni, na malaika wanatazama. Sasa Yohana alipopewa huu ufunuo, unajua amepewa kuona mambo ambayo hayajatokea bado, lakini yatatokea baadaye, lakini anayaona kana kwamba yameshatokea. Hiyo karamu bado haijafanyika, inakuja. Lakini Mungu ili kutusaidia sisi na tukae katika kutarajia hiyo karamu, alimfunulia mtumishi wake, na mtumishi wake akayaweka katika maandiko ili tuyasome, kwamba hatuko kiasara asara, kuna kitu tunakitarajia kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachuchumilia mwendo huu wa imani, sitaki kuikosa hiyo harusi. Sio baada ya kuwa nimefungisha hizi harusi nyingi hizi, ambazo hizi ni vivuli tu. Maharusi mnisamehe, mnisamehe, sina nia mbaya, ila hizi zenu ni fake. Hizi ni fake, hizi zenu ni fake. Dili lenyewe ni hii harusi itakayofanyika kwenye kiti cha enzi. Hallelujah. Sasa mimi sitaki baada ya kuwa nimeshughulika nazo hizi feki alafu nije nikose ile dili ya original yenyewe. Ninataka niwepo kwenye harusi ile ya karamu ya mwana kondoo itakayofanyika kwenye kiti cha enzi. Na ndio tunaangalia leo utakuwaje sehemu ya watakaohudhuria hiyo harusi. Yohana ameshafunuliwa, kwa hiyo ameshatuonyesha. Kwa hiyo wanaimba haleluya wokovu. Malaika wanashangilia, wanaona, aha, hatimaye ule mpango wa Mungu ambao tumekuwa tukishuhudia kizazi hata kizazi wa wokovu na ukombozi wa Mungu kwa wanadamu hatimaye umetimia. Haleluya! Mungu atukuzwe, Mungu asifiwe. Amen. Kwa hiyo haleluya ya kwanza ni haleluya ya wokovu. Haleluya ya pili tunaiona mstari ule wa 2 na 3. Ninaita haleluya ya ushindi. Ngoja nikusomee hayo maandiko. Haleluya ya ushindi, mstari wa 2 na 3. Maandiko yanasema, uko wapi mstari wangu wa 2? Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasharati wake
na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake hupaa juu hata milele na milele. Sasa sikiliza, Biblia hapo inatumia neno Mungu hatimaye amemharibu na kumhukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa uasharati wake. Nimekuambia kitabu cha Ufunuo inatumia lugha ya mifano. Usija hapa ukapata picha ya kahaba mwanadamu anayefanya uasharati wa kiwanadamu. Kinachozungumzwa hapa ni mifumo yote ya uovu inayotenda kazi hapa duniani, inayowasababishia watu vilio na maumivu. Mifumo yote ya maonevu iliyoko hapa duniani, ambayo watu wanalia, wanaugua chini ya mifumo hiyo. Biblia inasema mwenye kutawala mifumo yote hiyo, ambayo tunamjua jina lake, anaitwa Ibilisi na Shetani. Inakuja siku tutakapofika hapo kwenye karamu ya mwana kondoo, kwenye harusi ile, atakuwa amewekwa na kukanyagwa chini ya miguu ya mshindi mkuu, Kristo Yesu. Kwa hiyo atakuwa amepatiliziwa mbali, atakuwa ametokomezewa mbali. Mungu atakuwa ameshinda nguvu zote za uovu na uharibifu na mauti na maonevu hapa duniani, zitakuwa zimekwisha. Kwa hiyo malaika, lile jeshi kubwa la mbinguni, wanatazama kutoka kwenye kiti cha enzi, wanasema Mungu atukuzwe, maana hatimaye ushindi umepatikana kwa wanadamu wote. Hakuna mauti tena, hakuna kilio tena, hakuna magonjwa tena, hakuna korona tena, hakuna ukimwi tena, hakuna kuachana katika ndoa tena, hakuna. Haleluya. Kwa hiyo haleluya ya wokovu, haleluya ya ushindi, haleluya ya tatu. Haleluya ya tatu nadhani tunaiona pale mstari wa 4. Hiyo ninaita haleluya ya ibada. Haleluya ya ibada. Mstari wa 4. Nasoma maneno haya. Anasema na wale wazee 24 na wale wenye uhai 4 wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema amina, haleluya. Unajua maana yake nini? Ibada ni nini? Ibada ni mwitikio wa moyo wa mwanadamu kwa uzuri wa Mungu, kwa wema wa Mungu, kwa ukuu wa Mungu, kwa maajabu ya Mungu, kwa matendo ya kustaajabisha ya Mungu. Mwitikio wako kwa Mungu kwa ajili ya hayo mema yake na mazuri yake yote na makuu yake yote hayo, ukiyaweka pamoja, ndio inaitwa ibada. Sasa wamesha msifu Mungu, haleluya, kwa ajili ya wokovu wa wanadamu umekamilika. Wamesha msifu Mungu, haleluya, amesha mshinda yule adui aliyewaharibu wanadamu wote. Sasa kwa sababu ya hayo, mwitikio wetu, tunainama mbele zake na kumsujudu yeye, maana yeye peke yake ndiye anayestahili, yeye peke yake ndiye atendaye, hakuna awezaye kutenda kwa ajabu na kwa ukuu na kwa uweza namna hii. Yeye peke yake ndiye Mungu atendaye maajabu namna hii. Haleluya ya ibada. Haleluya ya nne ninayoiona pale mimi, naona hapo kale mstari wa 5 na wa 6, ninaita haleluya kwa ajili ya utawala wa Mungu Mwenyezi. Sikiliza mstari wa 5 na wa 6. Anasema sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki, ametawala. Ayayayayayaya. Ngoja nikwambie, sasa hivi hapa duniani kuna nguvu nyingi zinazotawala. Wanasiasa wanatawala,
magonjwa yanatawala, corona inatawala, malaria inatawala, ugonjwa wa kila namna unatawala, lakini nataka nikuambie iko siku ile tutakapokusanyika kwenye kiti cha enzi cha Mungu, kwenye harusi ile ya mwana kondoo, hayo yote yatakuwa yamekwisha, utawala wote utakuwa umekwisha, nguvu zote zitakuwa zimekwisha, mamlaka yote yatakuwa yamekoma, yatabaki mamlaka pekee ya Mungu aliye hai. Ndio maana anaitwa Mungu Mwenyezi, manake Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote. Na yeye huyo Mungu, anasema Yohana, yeye sasa ndiye anayemiliki, ndiye anayetawala, ndiye amecontrol mambo yote. Kwa hiyo apewe sifa. Haleluya! Nafurahia mahubiri yangu mimi mwenyewe. Wewe kama uyafurahii shauri yako. Yaani naona picha hiyo pale kwenye kiti cha enzi. Naiona hiyo picha. Ayayayaya. Hivi majunga ule wimbo wenu wa namna hii unasemaje ule wimbo? Kuna wimbo wa Mungu namna hii. Kuna wimbo fulani unasema namna hii, namna hii, namna hii. Hebu njoo nani hapa mara moja. Hebu njoo mara moja. Unajua vitu vingine huwa vinaeleweka kwa matendo. Hebu piga korasi moja hiyo, sijawahi kumuona Mungu anayeokoa namna hii. Huyo Mungu huyo ndiye Yohana anamuona. Anafunuliwa kwenye maono yale anaona siku hii ya karamu hii kubwa ya harusi ya mwana kondoo. Na hakuna namna nyingine ya kumuelezea isipokuwa kwa neno haleluya. Ambalo tumesema neno haleluya ni kumsifu Mungu. Sijawaiona. Mimi sijawaiona. Twende. Sijawaiona Mungu anaishi namna hii. Namna hii. Namna hii. Namna hii. Sijawaiona. Wewe umeona wewe? Mungu anayokoa. Wapi? Namna hii. Namna hii. Haleluya. Haleluya. Umeona hiyo? Asifiwe, atukuzwe, ainuliwe. Hakuna jambo lililogumu la kukushinda, Yesu. Ni jambo gani? Haleluya, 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 haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, si una jambo. Mimi sijawahi kuona Mungu anayetenda namna hii. Ndicho Yohana anatuambia. Na hawa watu wameishiwa maneno, wamebaki na neno moja tu. Haleluya. Atukuzwe, asifiwe, ahimidiwe, ainuliwe, apewe enzi, apewe mamlaka, apewe heshima, apewe adhama zote. Maana yeye peke yake, hakuna mwingine, yeye peke yake ndiye anayestahili. Haleluya. Kwa sasa unaposema haleluya, uwe unaona uzito wa hilo neno haleluya. Usio unasema tu kama neno tu linachomoka, kwa sababu ni rahisi kuchomoka kwenye kinywa chako. Mungu Mwenyezi anatawala. Sasa kwenye harusi za hapa duniani mara nyingi focus and attention, macho yanawaelekea na mtazamo wetu na mvuto wetu unamuelekea nani jamani? Bibi harusi. Sio bwana harusi. Bwana harusi hata wewe umejishaua namna gani, umepiga scrub kiasi gani mwanangu, hauonekani. Anayeonekana bibi harusi. Kama kuna siku mwanamke amemfunika mwanaume, ni siku ya harusi. Yaani utake usitake. Yeye ndiye anayeonekana. Yeye ndiye anayeng'ara. Yeye ndiye anayemeremeta.
Ndiyo maana hata setup ya hapa kanisa nyinyi wanaume tunawapitisha huo mlango wa pembeni, wao tunawapitisha kwenye lango kuu. Alafu nyinyi wakati mnaingia sijaona kama mmetandikiwa zulia lolote hapa, hakuna. Naona pavement tu pale, zulia wametandikiwa mabibi harusi kwenye njia yao hii hapa. Kwa sababu wanaotazamwa siku ya harusi, harusi za duniani ni bibi harusi. Sasa kule mbinguni, kwenye harusi ile ya mbinguni kule, kibao kinageuzwa. Anayetazamwa, anayepewa attention siku ile sio bibi harusi, ni bwana harusi, mwana kondoo. Hallelujah! Anayetazamwa ni mwana kondoo, Yesu Kristo. Biblia inatuambia pale mstari ule wa saba, anasema na tumsifu yeye na tumtukuze. Mstari wa saba. Sasa vyombo hivi vya teknolojia navyo vina mambo yake, inataka kunizingua hapa. Mstari wa saba. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake yeye bwana harusi, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Yani, yani hapa anayetazamwa amekuja ni bwana harusi. Tunapewa tu taarifa kwamba na bibi harusi wake naye amewekwa tayari. Lakini hapa anayeangaliwa ni bwana harusi, mwana kondoo. Kwa nini? Kwanza ni harusi yake. Yeye ndiye mkombozi. Yeye ndiye aliyejitengenezea bibi harusi pale Calvary. Ngoja nisitangulie, nitakuja hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anayestahili heshima zote. Kwanza bila yeye sisi bibi harusi wake tusingekuepo kwenye harusi hiyo. Unajua hii inatupa picha ya Yesu kama bwana harusi na kanisa kama bibi harusi. Mimi na wewe ni bibi harusi. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni bibi harusi wa Yesu. Hata kama ni mwanaume, mwambie. Hata wanaume ni bibi harusi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni bibi harusi wa Yesu. Kwa hiyo ni harusi yake. Na yeye ndiye anayemwandaa bibi harusi. Sasa kama Yesu anapewa attention kubwa namna hiyo siku ile kule mbinguni, si zaidi sana tunatakiwa kuanza kufanya mazoezi ya kumweka yeye kwenye nafasi yake katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Tumpe yeye mioyo yetu yote. Tumpe yeye ibada yetu yote. Tumpe yeye usikivu wetu wote. Tumtumikie yeye kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote. Tumpe nafasi yake stahiki kwenye maisha yetu sasa, tukijiandaa kwa siku ile ambayo inakuja. Kwa hiyo anayetazamwa kwenye harusi ile ya mbinguni ni bwana harusi. Lakini, hebu sema lakini. Bibi harusi naye hajaachwa. Tunaambiwa amewekwa tayari. Sasa kuwekwa tayari maana yake ni kwamba lazima kulikuwa na kamchakato wa maandalizi uliokuwa unaendelea. Na umchakato wa maandalizi ndio unaomfikisha mahali huyu bibi harusi anakuwa tayari kwa ajili ya bwana harusi wake. Na kinachotazamwa zaidi kwenye huyu bibi harusi ni mavazi yake. Wao utayari wake, kwanza yeye ameshajiweka tayari. Halafu kabla hajaingia kwenye karamu ile ya mwanakondoo, tunaambiwa kuna mavazi mengine anapewa. Mstari wa saba. Mstari wa nane. Anasema naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo mavazi haya, kitani safi ilikuwa ni nguo ya gali sana wakati ule. Yani vijana wa siku hizi nasikia mnasema pamba. Yani kama ni wakati huu, yani ndio pamba yenyewe, yani viwalo, yani vya nguvu, yani vya uhakika, yani. Yani huyu bibi harusi ametokelezea kinyama, yani. Yani mimi nakwambia, yani. Bwana Yesu asifiwe.
Yohana anatafsiri, anatuambia hayo ni matendo ya haki ya watakatifu. Matendo ya haki ndio vazi letu tunalopewa ili litupe haki ya kuingia kushiriki ile karamu ya harusi ya mwana kondoo kwenye kiti cha enzi cha Mungu kule mbinguni. Ni matendo ya haki. Lakini mwanadamu kwa jitihada zake mwenyewe hana uwezo wa kutenda haki. Lazima bado atahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Na tunapokeaje msaada wa Mwenyezi Mungu wa kutuwezesha kutenda matendo ya haki ambayo tunaambiwa na maandiko matakatifu ndio vazi letu la kuingilia kwenye karamu ya mwanakondoo wa Mungu kwenye kiti cha enzi huko mbinguni? Lazima tuanze na kumpokea kwanza katika maisha yetu huyo mwanakondoo ambaye yuko duniani leo, anapatikana, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea katika dhambi. Ndio maana anaitwa mwokozi wa ulimwengu. Ndio maana anaitwa mwokozi Yesu Kristo. Maana yake anawaokoa watu wake na dhambi zao. Yule malaika alipomjia yule bikira Mariamu akamtangazia habari ya kwamba ana ujauzito kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na baadaye yule mchumba wake Yusufu alipotokewa na malaika kupewa habari hizo, akapewa na jina la mtoto, akaambiwa utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ni mwokozi kwa sababu anaokoa, ndiye mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu, maana dhambi zimetutenganisha na muumba wetu. Lakini Mungu hajatuacha peke yetu, amemtuma mpatanishi mkombozi Yesu Kristo mwana wake pekee, ambaye ndiye huyu anayeitwa mwana kondoo wa Mungu, na ndiye yeye huyu ambaye anaandaa karamu ya harusi yake ya siku ile sasa ya kumchukua huyu bibi harusi wake aitwaye kanisa, watu wote waliomwamini yeye, kwenda kuishi naye milele na milele na milele kule mbinguni kwa Mungu. Kwa lazima umpokee kama sehemu yako ya maandalizi. Lakini lazima pia ukiisha kumpokea ujikomit, ujitoe kutembea naye kila siku ya maisha yako. Sio maisha nimempokea leo alafu unamweka pembeni unaishi kama utakavyo. Jifunze kwa neema yake kutembea naye kila siku. Lakini pia jitoe kwa moyo wako wote kumtumikia yeye, kuishi kwa ajili yake. Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida, maana atakwenda kuwa pamoja na Baba. Hiyo iwe ni stance yako, na wewe ujiweke mahali pale kwamba kuishi kwako na lolote ufanyalo kwa neno ama kwa tendo unafanya kama vile unafanya kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama bibi harusi alivyopewa vazi kile kitani safi, na sisi kuna vazi tunapewa na Mungu Baba yetu wa mbinguni tunapompokea Yesu. Vijana wangu leo naona mashine zenu hazifanyi kazi. Kwenye kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 61 mstari wa 10 Biblia inazungumza habari ya Mungu anatuvika vazi la wokovu na kutufunika na vazi la haki. Kwa hiyo kuna vazi la wokovu na vazi la haki. Vazi la wokovu ni nini? Sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mbele za Mungu kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mtenda dhambi. Lakini Mungu anapotusamehe na kutuosha kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu iliyomwagika pale Kalvari msalabani, Mungu anapotuosha dhambi zetu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo, hapo tunavikwa vazi la wokovu.
lakini haitoshi. Kwa sababu ya dhambi zetu, tumesimama tunahatia mbele za Mungu. Tulistahili kuhukumiwa, lakini tukiisha kumpokea Yesu, akatuvika vazi la wokovu, linafuata hatia, hatua ya kuhesabiwa haki bure. Kwa hiyo Mungu anatuvika na vazi la haki yake, kiasi kwamba sasa kwa kuwa tunaye Yesu, tunaposimama mbele za Mungu, Mungu haoni tena maovu yetu, haoni tena dhambi zetu, anaona damu ya mwana wake Yesu ambayo imelipa gharama ya dhambi zetu, imetufunika. Anaona sasa kwa kuwa hatuna hatia kwa sababu ya damu ya Yesu, anatufunika na haki yake, tunahesabiwa haki mbele za Mungu kana kwamba hatujawahi kuwa na hatia. Vazi la wokovu, vazi la haki. Kwa hiyo kuna sherehe kubwa hii inaendelea mbinguni. Ni sherehe kubwa sana. Nani? Na Biblia inasema, Yohana anasema, heri yeye ambaye amealikwa. Wangapi tumewahi kupokea mwaliko wa tafrija ya harusi? Nani amewahi kupokea mwaliko? Biblia inasema, unaheri wewe. Heri maana yake umebarikiwa wewe ambaye umepokea mwaliko wa kuja kwenye harusi hii. Na mimi leo natoa mwaliko kwa mtu ambaye bado hajavaa vazi la wokovu, bado hajavaa vazi la haki. Nakupa invitation card. Njoo kwa Yesu. Patana na mwana kondoo. Uvikwe vazi la wokovu na vazi la haki, uweze kuingia kwenye karamu ya mwana kondoo. Anasema heri yeye ambaye amealikwa. Sasa nani amealikwa? Nataka nijibu swali hilo alafu tumalize. Tufunge harusi. Nisikilize. Unanisikiliza? Mimi na wewe leo si tuko hapa eh? Si tunamwamini Mungu? Si yeti eh? Alafu si unajua siku moja tutakufa eh? Hapo hamtaki. Ni ukweli. Si kuna waliokwisha kufa? Sasa kuna wengi waliokwisha kufa katika Bwana. Wanaitwa watakatifu. Mpaka Biblia ina chapter kabisa inatoa orodha ya hao watakatifu wa Bwana waliotangulia. Ngoja nikuulize wewe ambaye umeokoka. Baba Ibrahimu umeshawahi kukutana naye? Nuhu je? Nabii Isaya? Nabii Yeremia? Mtume Paulo? Huyu mtume Yohana anayetuandikia Ufunuo umewahi kukutana naye? Hapana. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo kuna watakatifu wa Bwana ambao wamelala, waliotutangulia, hatujawahi kukutana nao. Tunasoma tu habari zao. Kuna malaika wa Mungu, wale viumbe wanaoitwa malaika, ambao wao wako mbinguni, wanazunguka tu kiti cha enzi wakihudumu pale na kumsifu Mungu. Hatujawahi kukutana nao. Kuna watu nasikiaga wamepata neema ya kutokewa na malaika. Mimi sijawahi kutokewa na malaika. Sijawahi kumuona malaika. Sijui malaika anafananaje. Uko pamoja na mimi eh? Wengine kuna ndugu zetu wapendwa wetu kabisa katika kizazi hiki tumewapoteza, na walikuwa wacha Mungu, wamelala katika Bwana, hatuwaoni tena. Sasa ngoja nikuambie, siku hii inayoitwa karamu ya harusi ya mwana kondoo, hao watakatifu wote wa Bwana toka vizazi vya mwanzo mpaka hapa tulipo sisi, na kama Yesu atakawia kurudi, mpaka na vizazi vitakavyokuja baada ya sisi, wote tutakusanyika mbele za Bwana pamoja na malaika. Ninajaribu kuchora akilini mwangu hapa picha fulani. Mimi nadhani kule mbinguni Mungu ana ukumbi wake wa tafrija, ukumbi wa sherehe mkubwa. Unaweza ukabeba mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo siku ile wote waliotangulia, baba zetu wa imani, sisi wa sasa watakaokuja, wote pamoja na malaika wote tutakusanyika kwenye ukumbi ule wa tafrija
wa Mungu kule mbinguni, alafu unataka nikuambie mgeni rasmi atakuwa nani? Unataka kujua mgeni rasmi atakuwa nani? Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu watakuwepo kwenye hiyo sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wote kwa pamoja ndio tunaonana kwa mara ya kwanza siku ile. Kwa hiyo siku ile baba nitamtazama uso baba Ibrahimu, namwambia baba Ibrahimu, nimesoma habari zako kwa miaka mingi, kumbe ndio wewe huyu, nimefurahi kukuona baba Ibrahimu. Alafu nitasogea na nahisi kutakuwa na vimeza meza vimepangwa pangwa vyakula vya mapochopocho yale ya kule mbinguni. Mimi sijui ni chakula cha namna gani kitakuepo. Sijui kama kitafanania hivi tunavyokulaga kwenye sherehe zetu. Mimi sijui. Lakini najua kutakuwa na msosi, kutakuwa na kula. Na lazima kutakuwa na meza zimepangwa. Kwa hiyo nitaenda kwenye ile meza aliyoko Mtume Paulo. Namwambia aisee Mtume Paulo, kumbe ndio wewe, yani vitabu vyako vya theolojia nimesoma, alafu kulikuwa na profesa mnoko mmoja, yani kidogo anifelishe somo lako bana. Kumbe ndio wewe Mtume Paulo uliandika vitabu vyote vile. Alafu nitafika kwenye meza nyingine, nitamkuta rafiki yangu Yohana. Nikamwambia Yohana, asante Bwana kwa kutufunulia picha ya harusi hii. Kabla sijaingia tulishaiona, tulishaitegemea. Tena na mimi siku moja pale ICC Dodoma nilifungisha harusi za wanaharusi watano, na siku ile nilihubiri habari ya karamu hii. Yohana, nitagongea na naye mikono kabisa. Yohana, nipe tano safi hapo. Haleluya. Ndio tunakuwa tumekutana kwa mara ya kwanza wote wote watakatifu wa Bwana kwenye harusi ile. Tutakuwa tunafahamiana. Ni harusi ya pekee sana. Ndio maana nakwambia usikose hiyo harusi. Bwana Yesu asifiwe. Usikose ile harusi. Nimalizie na hili. Nyinyi mabibi harusi, hili nitakalokwenda kusema, kama litakuwa si kweli na kama kuna mwenye uthibitisho akanipa uthibitisho, nitampa 100,000. Tuko tayari tuingie dili? Nasema na bibi harusi wote watano, na uhakika kila mmoja wenu leo asubuhi alienda saluni. Kama kuna ambaye hajaenda saluni na ana uhakika kwamba hajaenda saluni akanipa uthibitisho, nitampa 100,000. Lakini mimi najua wote leo mmeenda saluni. Hebu kila mtu sema saluni. Watu wanataka kufanya nini saluni? Wanaenda kufanya nini? Kujipamba, si ndio eh? Ili wapendeze, si ndio jamani? Wameremete, si ndio jamani? Yaani nikiwaangalia nyuso zao hawa marusi, yaani unajua kwa kawaida wanadamu tunafikaga mahali fulani, kuna tu vitu tweusi tweusi hivi vinaotaga tu kwenye ngozi wenyewe. Kuna vinavyojitokeza tokeza kwangu sasa hivi navichukia, lakini sina namna ya kuvifuta. Hawa hata kama kuna aliyekuwa nayo, nikiwaangalia sasa hivi hakuna kitu cheusi kinaonekana hapa kwenye nyuso zao. Wanang'aa, zote zimefunikwa na kitu kinachoitwa makeup. Hebu sema makeup. Mapodopodo yale wanayopakwa pale ili atoke ameng'aa, anaonekana amependeza isivyo kawaida. Wamekwenda saluni kupambwa makeup wapendeze tayari kwa ajili ya harusi yao hii siku hii ya leo. Watu wa Mungu, nataka nikupendekezee saluni nyingine ambayo kama unataka kuingia kwenye harusi ile ya mwana kondoo kule mbinguni, siku ile itakapofika, lazima uwe umefanyiwa makeup kidogo na wewe. Usiingie kiasara asara. Alafu Yohana anakuona anakuuliza, "Wewe umetokea wapi wewe na matongotongo? Wewe vipi wewe?" Lazima uende saluni. Sema saluni. Na mimi nataka nikupe address.
Mahali panapopatikana hiyo saluni nikupe na jina lake hiyo saluni na kitu kinachofanyika pale wakristo wanaojiandaa na sio wakristo tu mtu yeyote wa dini yoyote anayejiandaa kufika mbinguni na kumuona Mungu Baba kwenye ile karamu ya mwana kondoo wa Mungu nataka nikuelekezee mahali kuna saluni moja ninaifahamu iko kwenye mtaa mmoja unaoitwa Kalvari pale kwenye mtaa wa Kalvari utakutana na saluni moja inayoitwa msalaba wa Yesu Kristo kwenye saluni hiyo inayoitwa msalaba wa Yesu Kristo iko makeup inayoitwa damu ya Yesu Kristo hiyo makeup hiyo inayoitwa damu ya Yesu Kristo inaondoa makunyanzi yote ya dhambi inaondoa mabaya yote ya dhambi inakutengenezea sura nzuri ambayo inakubalika mbele za bwana harusi wako Yesu Kristo na kukuandaa kwa ajili ya karamu ile ya mwana kondoo ambayo itafanyika pale kwenye kiti cha enzi. Oh, ngoja nikwambie hao walipokwenda saluni leo wako waliokuwa wakisugua kucha, wako waliokuwa wakishughulika na nywele, wako waliokuwa wakishughulika na kope za macho yao wanaitwa beauticians wale wanaopamba. Nataka nikwambie utakapoenda pale kwenye mtaa wa Calvary ukaingia kwenye saluni ile inayoitwa msalaba wa Yesu Kristo, ngoja nikwambie utakayekutana naye ambaye ataanza kukupaka ile makeup yake inayoitwa damu ya Yesu ni bwana harusi mwenyewe ndiye anayefanya kazi kwenye saluni yake. Yesu Kristo akisaidiwa na msaidizi wake anayeitwa Roho Mtakatifu utakutana nao. Roho Mtakatifu atakwambia oh, kuna kunyanzi kidogo pale kwenye eneo lako la mahusiano, ngoja tupake dawa hii inayoitwa damu ya Yesu ili upate msamaha. Oh, juzi ulitukana, juzi ulifanya ile, Roho Mtakatifu anakuonyesha kaa mkao huu ni kutengeneze, wanakupamba vizuri ili uweze kukutana na bwana harusi wako anayeitwa Yesu Kristo. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Hallelujah. Thank you Jesus. Sante Yesu. Harusi ya mwana kondoo. Hakikisha hauikosi. Waimbaji wangu naomba tuimbe ule wimbo wetu beti mbili tu. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Jenema. Jenema yake shoka damu tumeoshwa kwa damu ya kondoo kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi itutakasayo ya kondoo ziwe safi uoge ube. Hallelujah. Umeosha kwa damu ya kondoo wa mwandama na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
yako kwa kusulubiwa yako kwa kusulubiwa makazi umeoshwa umeoshwa kwa damu yako uoshwa uoshwa Funika macho yako tumshukuru Mungu. Yes. Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa ajili ya neno lako hili takatifu ambalo limekuja kwetu siku ya leo. Ni sauti ya Roho wako Mtakatifu. Ukitukumbusha habari ya siku ile kuu ambayo inakwenda kujilia ulimwengu. Wote wenye mwili watakapokusanyika penye kiti chako cha enzi. Wa kwanza kualikwa kuingia katika karamu ya mwana kondoo na wengine kutupwa jehanamu katika lile ziwa la moto liwakalo na kiberiti milele na milele. Tusaidie kufanya maamuzi sahihi katika maisha haya ili tusikose kurithi uzima wa milele na kuwa washiriki wa karamu hii ambayo unaliandalia kanisa lako. Naomba kwa ajili ya kila mwenye mwili, nafsi na roho ambaye amesikia sauti yangu mahali hapa siku ya leo. Yamkini wako ambao hawajapatana bado na mwokozi huyu anayesamehe dhambi. Maana dhambi ndio imemtenganisha mwanadamu uliyemuumba kwa sura yako na mfano wako na wewe Mungu muumba. Utupe neema ya kutubu na kutengeneza maisha yetu. Maana hakuna ajuaye siku zake. Saa yako yaja kama mwivi kwa saa tusiyotarajia. Unakuja kulinyakua kanisa lako. Baba utupe neema ya kuliweka neno hili mioyoni mwetu. Kulitafakari sana na kufanyia maamuzi stahiki. Tukiwa tumefunika macho. Asiwepo mtu anayemtazama mwingine. Nataka kuuliza swali hili muhimu sana. Kama uko hapa unajua huna Mungu katika maisha yako. Hujawahi kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unasema mchungaji naomba uniombee leo. Habari ya harusi ya mwana kondoo uliozungumza nataka nisikose. Nataka nipatane na huyo mwana kondoo anayeandaa harusi. Kama hiyo ni nia yako, nione nia hiyo kwa kunyosha tu mkono hapa ulipo, nitakuombea hapa hapa ulipo. Baraka ya kupatana na Yesu. Unajua hujaokoka na unataka kuokoka. Asante mwanangu, Mungu akubariki sana. Kuna mkono wako nimeuona na Mungu muumba wako anauona. Mwingine ambaye unajua kabisa hujaokoka na unataka kuokoka leo. Asante, nimeona mkono mwingine pale. Mungu akubariki. Nyinyi ambao mmenyosha mkono hapo hapo ulipo na mashemasi, naomba muwasogelee karibu unapowaombea hapo hapo. Omba maneno haya pamoja nami tafadhali. Sema, ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako takatifu. Ninatambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Naungama na kutubu kwa dhati. Sitaki kukosa karamu ile harusi ya mwana kondoo. Yesu, naomba unioshe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu.
Uniyesabie haki bure nisio stahili. Ndani yako Kristo Yesu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema umenisamehe. Naamini ya kwamba leo nimeokoka. Nami naahidi ya kwamba nitaishi kwa ajili yako. Nikutumikie wewe siku zote za uhai wangu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba Mungu asante kwa ajili ya roho hizi ambazo zimekiri mbele zako kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Naomba uwabariki na uanze wewe mwenyewe kujifunua kwao na kuwafundisha wanapoanza upya huu wa uzima kuenenda katika njia za haki kwa utukufu wako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Bwana ulibariki kanisa lako na wote waliolipokea neno hili siku hii ya leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah.